rafiki zangu anaulizia, wanaulizia. Pasta nganga anaulizia, ayule wa zamani. Chief General Commander. My friend. Hii maneno nasikia hapa ni ukweli? What? Hii maneno hii. Pasta nganga anaulizia, anaulizia yule wa zamani. Hapana. Hai commander, wacha kuruka kipendero ki Yesu. Hii maneno ni ukweli? Sema tu ukweli. No, haiwezekani kila watu wakiamka wanachezea mtu wa Mungu. Aja kuchezea. Bahati amefanya kusema ati ulikuwa naulizia ex wake ako wapi. So what? Hai commander. So ni ukweli ulikuwa naulizia? Yeah. Lakini ex wa Bahati ameulizwa na watu wengi sana. Kwani ex alikuwa anaishi wapi kitambo? Kawangware, huko Kamuru. Oh, na sai? Sijui. Oh, I thought unajifanya. Komanda, nataka nikupe advice. Wachana na ex wa Bahati. Wae mogoroki. Oh my god. Unajua, nilisikia Bahati akisema ati ni rafiki yako. Chungana na mtoto wa Diana sana. Otherwise, tutaanza kufanya hizi vitu. Call police. Sasa, I can't imagine Chief General Commander akiwa amevalia dress. Nenda, ukaambia watu wa kwenyu. Na mimi nasema, nobody can stop reggae. Nobody can stop reggae. If that is the reggae they are talking about, my friends, reggae will stop. That the entire unconstitutional change process promoted by the Steering Committee on the Implementation of the Building Bridges to United Kenya Task Force report is unconstitutional, null and void. Tuliona hivyo kwa herini. Sema kimeumana! Kimeumana! Baba! Eh? Niambie sasa. Kama ni mbaya ni? Mbaya. Alafu, kwani nini inaendelea? Naona reggae imesimama. Na changanyikiwa. Si mchezo. Watachanganyikiwa. Alafu, plani B yako ni gani? Mimi Raila Amolo Odinga. Nimechoka. Usiseme. Nimechoka. Get out. Toka nje. Toka nje. Mtu wangu. Eh? Naona kimeumana. Reggae imesimama sasa. Situlia kidogo. Na kuna time ulisema reggae will stop. Na sasa imesimama. Mambo ndio hiyo. Sasa mimi naona wewe ujoni kina Prophet Awor ama Pastor Nganga mweneze injili. Hii nchi itazidi na kuwa nchi ya Mungu. Tutazidi kumuabudu Mungu. Na kwani hao majaji uliwaona kando? Hapana. Na sasa utaambia nini hao watu wa reggae? Na mkikaa vile mnakaa tena, shauri yenu mambo itaharibika tena huko mbele. Oh my god. Mkubwa? Yeah. Kwani kulienda aje? Alafu nilisikia majaji wakikutaja sana. A declaration is hereby made that Mr. Uhuru Muigai Kenyatta, a
has contravened chapter 6 of the constitution and specifically article 73 sub article 1 sub sub article a sub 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 article 1 mimi sijali ati utali na amesimamisha rege mimi sina shida na hiyo una shida eh sina shida tafadhali tambo msuri sana acha nikunywe na chai sa sawa na yangu mama tu chukue anyway staki staki na hizi maneno nasikia online sijui nini sijui atio sijui kukaenda aje nini mbaya nini naendelea huko hiyo inaitwa biological defense if you can't fight biologize Allah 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 Sasa na shida inaweza kuwa ni nini sasa? Ni mimi ndio mnono. Hapana, hapana. Sioni hiyo kama ndio reason. Ama niulize professor. Aseme nini? Niulize professor. Zii. Haya basi, hebu niambie ukweli. Niambie tu ukweli usinifiche. Acha nikuje na chai sasa. Sawa, kunywa. Tuendelee. Mulisikia community aspirants? Saisi wakumbuki vizuri, hebu nikumbushe. Ani wale unawapendanga wiki mbili wanakupenda, wiki ya tatu wanachukua roho yako wanakanyangia hivi. Kanyaga kanyaga. Tulivunjwa roho mpaka hata uendagi nayo town. Ulivunjwa yako ilikanyagwa ikafinywa. Siku hizi watu wanajaribu kutuvunja roho ni CRB. And we don't care. Sasa, so unamaanisha professor ni mmoja wao? Women are strong. Mosene, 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 mosene. Oh my God. Na nikuulize, mara ya mwisho kukutana na yeye ilikuwa lini? Alirudi kwangu Sunday. Oh, ile yenye nasikia alikuja kama amekata maji. Kumbe pombe haikuangi mbaya. Ni watu wanakunywa. Mushenzi. Ah, now I'm single and free. Mungu ni nani? Professor, kuna kitu imekuwa ikiniudhi. Gani hiyo? Stupid statements. Hala? Lakini nasikia majukumu utimizi bwana. Ni ukweli. Kwa nini sasa? Shetani ni mbaya. We. Wacha kuingiza shetani mahali hapazo kuingizwa. Vindu vichenjanga. Vindu vichenjanga. Haje sasa, uko sure hakuna kitu mbaya na wewe? Nothing wrong. With me. Okay. Lakini squeeze, nasikia wewe na pombe na usiku, ni chanda na pete. In heaven there is no beer. That is why you are drinking. Oh yes, and when you are gone from here. Oh, you will be drinking your beer. Tafadhali, subscribe.